Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo tutatengeneza kababu takriban 300. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu, make sure una subscribe na pia una like video hii na video zangu zingine zozote zile. So tutahitaji nyama. Hii nyama ni kilo 10. Tutakuwa na vitunguu kilo 2 na dania kilo 1.5. Na tangawizi robo, malimao 20 na kitungu saumu robo, na pilipili hizi ziko 20, pilipili mbichi za kuwasha. Kisha tutakuwa na mayai, kreti, okay, na chumvi. Chumvi tutatumia kwa kiasi kulingana na nyama mpaka pale utakapoona imetoshea. Alafu tutakuwa na 40 grams pilipili manga, na vijiko 3 vya jira ama dawa ya pilau, na vijiko 2 vya coriander seed. Tutakuwa na curry powder, tutatumia only 50 grams. Na hapa tuko na manjano 50 grams pia. Tutahitaji na breadcrumbs. Mimi sipendelei sana kutumia crumbs kwa sababu naona kama zimekaa sana supermarket. So wanatumia mkate fresh. So nitausaga yoni mkate wangu fresh, yani kuutengeneza breadcrumbs ama kuvuruga vuruga. So mikate miwili kwa kilo 10 itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwanza kabisa tutaosha vitu vetu, tuvikatekate na tusort vile tutakavyovi blend. So tumekatakata kila kitu. Hapa tuna dania, kitungu maji, pamoja na pilipili mbichi. Hizi zote tutazi chop, so tutazitia kwenye chopa. Kisha tuzichop. Alafu hapa tuna kitungu saumu na tangawizi. Tutazitia kwenye blender ili tupate soft paste. Alafu kwa hizi, tutazitia kwenye grinder. Tuzi grind paka iwe smooth, yani powdery form. Nimetransfer nyama yangu kwenye sufuria kubwa. Na hapa ndo ule mchanganyiko wetu ule tulousaga wa pilipili manga. So tutaumiminia wote. Na kitungu saumu pamoja na tangawizi. Kisha hapa tuko na first batch ya dania. Naona imechopika vizuri kwa vipande vipande. So tutatia dania hii, tuendelee na dania zingine zilizobaki pamoja na kitunguu maji na pilipili. So tushatia dania yote pamoja na kitunguu. Tanyunyizia manjano. Tutatia na curry powder. Alafu tutatia na chumvi. Kisha tutakamulia na limao. Alafu we mix everything together. So nimemalizia kukamua malimao. Mengine nilikamulia hapo hapo kwenye moto. Nitaichanganya ikiwa hapa hapa kwenye moto. So I'll mix it. Tayata kwenye moto mpaka ikauke. Kisha tutaregea kuionjea chumvi. Kama chumvi bado haijatoshea, basi tutaongeza. So I've mixed everything together. Tuta iwache ikauke maji na pia iive kabisa. Taifinikie. Kima yetu imeshaiva. So nimeitia kwenye sinia kubwa na itandaza ili iweze kupoa.
So nyama iko poa. Nilitia kwenye blender, nika blend yani kasagika namna hii. Naona iko iko soft. Hivyo. Mayai. Mayai yata act kama glue. Yani kushikanisha. Kushikanisha nyama. Tutatia na breadcrumbs. Hili breadcrumbs inatoa any kind of moisture, ama tuseme maji, ama unyevu ulioko kwenye nyama. So tutachanganya. Tuichanganya ni mpaka tuione imekuwa kavu na iko sawa sawa kufanyika vidonge. So tume shai mix vizuri, mashallah imemixika sawa sawa. So tutakata kwa vidonge masaizi tunayotaka. Kutoli kwenye hii kilo 10 emi yangu ni kupata at least 300 kebabs. So kwa hii ni size itakuwa sawa. So tutafanya hivyo hivyo mpaka nyama yote iishe. Si kwenye fridge na sasa tutazichoma, na hapa tumepata takriban kababu 300 kwa ile kilo 10 yetu. Nibandika mafuta kwenye karai na yameshapata moto, kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kuchoma kababu. Kababu zetu tayari zimeshaiva. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.